No nye nekero kiria ba Kenya ba gwendete gutwara obwoba na gukwanda anene ingana ya affordable housing niko bono umurai bwense ya Kenya Dr. William Ruto anyaraga kubeke se ibene ubwaga chikunyombe cho chokonyoroko kikao kwana asamaga ja state house itukirero anekara nyaraga kubeke se yiyo niko murai bwense atebuna enerenjere ya mo yugo chukwene kibena ba Kenya konyora bale ubwaga chikunyombe konyora chinyomba chokonyora ho kepo iko bali banyara ba wikirana asumo yugo yugo murai bwense nyaraga kubeke se ini obanyarire ba gukwanira ina kibara chokonyeka sumuro biriyo ekere serikali anene wetero murai bwense Dr. William Ruto esingere dote abuna oyino romuro biriyo urachigo konya no ina basae konyore mirimo asense ya Kenya and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation, it's going to dignify their lives, and they too, like the rest of society, can own a home. And that is why I'm very happy Meshack is part of our plan. As a simple plumber, that he also is looking forward to owning a home in a decent place, like all other Kenyans. So Meshack, mina amini ya kwamba utajipanga na hiyo maneno. Awa na habari pia. Kuna venye. Unaenda unasikia news. Unasikia katika mtaa wa mabanda wa Kibera. Ai. Kitongoji duni cha Kibera. Ah. Your Excellency. Tafadhalini. Tulisema hata sisi tunataka kubadilishiwa majina. Si mtaa wa mabanda wa Kibera, kitongoji duni, maji ile maji taka. Na imagine ukiambiwa majitaka, ndiyo enyewe siweji zote za Kibera zinakuja kumalizia pa Kibera chini kwa Nairobi Dam. So tukiitwa majitaka, tunaona.